Tôi chỉ có Kwa kibali gani hicho nacho? Dasa kutango toto na kibali anaonyesha. Ila mimi nasubiri kibali. Maana uwezo ukapelekeshwa na mtu yote yule ufuatana na akuonyeshe kibali kama ni polisi ujue huyu ni nani naongea na. Sasa uenda akiwa ni polisi na kikitoa utafanyaje? Akionyesha atatuendesha navyotaka. Maana akisema mzime mziki. Hauweza kutuonyesha lazima tuonyeshe kwanza kibali na kama mziki hujaruhusiwa basi utakuba. Utakubali. Basi huyu jamaa amekuja kuchokonoa sherehe. Mbona sherehe zingine tunaonaga wanapiga nini? Wale mziki na sherehe nani? Sherehe zake. Mziki sio ukifika mida gani? Ndio nazi unazi. Ukipitisha mida hiyo unakuwa tayari. Ile yani mmeshakosea mshahara. Naona tu nani mwanangu wewe mshabiki wa mchezaji? Mimi ni mshabiki na pia ni mchezaji. Hongera sana mwanangu. Awe, chao no no ana ana. Awe sasa mwisho. Patron ni kwa na baba mangu. Ola si ni si kwa sana za kwa. Hata pale kwa alimpa makazi kwa sababu pale gari yao ni. Waacha soda na nina soda pale. Ndoni kazane ndoni kabeta mwanangu. Ndoni ndoni baba mwanangu basa kwa pikipiki banga ni baba. Baba si kama. Wekurwa. Wekurwa angalia kamera yangu mbio. Atabia gani wewe? Kuna fili kidogo hapo, kuna sukari imekuja. Shika watu. Batna ne bale pela. Tere mnyama mtna tole pela.
Na kurekodi. Ndio mtakaza kwa mguu hivi. Unako. Chibu! Mama na bitu na ngalele some boy. Mashabiki nyanya, mnatumisha nani naenda kufungiwa timu. Mashabiki nyanya. Asimko na hela wana mtenda kombola tu timu. Mashabiki nyanya. Nyanya mwandala kimbie. Mimi naenda kufungiwa. Basi hili batoka ada. Unapewa shule picha na tu. Eh beti mambo. Fika. Thank you.
polish. Mi mi nani, mi no ke si reke yo panzo. Enani mi mga damo mi oka na kito na kiso mo snow baya, snow baya. We'll be right back.
Ataca com ele.
Wanataka jezi ya Yanga. Tupate jezi ya Yanga hii. Jezi ya Yanga. Bana, jezi ya Yanga kile kitu cha bana. Aenda kusema. Na mimi Kongo anasema. Jade, mama. Aisha Musa, ndo mimi ya mera ya dini ya zewanga ya dini ndo mimi ya dini yote baba tolo babo jadro tukuna piga mzigo mzigoni mwanangu mzigo mama kuleta mie huko kuna sinia nzima hapa ya wali tunapiga mzigo ndio jinsi mwanangana angalia kula tone kula tone Rama piga piga tu piga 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 neno piga neno amekuja nikamwambia masala kamekimbia mama kijana ila kimbia aje imani koblo sereno ni nzuri lakini hajafikia ya super mwanangu mama yake sereno hajafikia ya super watu wale vile vile viaje ya super tumele vile vile viaje wale ya super sasa tuna mashabiki so ya super wala super wala tabuja ndio elewe mama konenda huko ebone Eh tena aspasata waje kutoka balikoni. Alikodi nini kwa maki akata anatuponda? Ah mimi naongeza ile nani asikula. Nioje mimi. Ah wewe sasa kwa country. Kwanza kuna yani hata kama ni kila viva tena nikae melala. Oji. Mimi jembe mbo ngoma na tena mafu ongea ule msijiweza. Msijiweza wewe vile yote mataliwa una sherehe sana sio. Msijiweza. Wiki ya sana nwani. Ah basi wana furaha sana kupata sherehe kama hii hapa ambayo imelingana na sherehe ya tumewashinda. Ya super. Ya super ni gari mabia tu hapa na kule. Ya super. Wapi? Hii sio sherehe ya wachezaji. Ah mashabiki hao kisa hapo sasa. Sherehe mashabiki ingekuwa wachezaji ungeona mambo. Ya super. Meza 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 meza. Kriti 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 kriti. Tunashinda sisi super. Tunashinda hela, tunashinda kila kitu na utupe mtandao. Mbona tunashinda tu jezi basi? Mungu jezi tatu sasa tumunyao. Jezi nyingine anakuja kutoka kwa Bojardo. Mungu jezi ngapi? Bojardo. Mungu jezi ngapi? Anaita jezi. Mungu na jezi ngapi? 4 3. Kuna jezi 7. Sisi tunazo 6. Jezi ambayo inaongoza ni ya Bojardo. Na tunahitaji atupe nyingine. Bojardo tupe jezi nyingine. Tukipita ni atoa makundi tupe jezi. Na mtapigwa, mtapigwa. Haya, tuelewa.
Amna. Show atuelewa. Ushaambia. Super ndio baba leo. Kama ni vibe tunaweka hapa hapa kwenye huu. Na kama bosi wenu ana hela akasirike wanunulie mpira wa mpira jezi. Kwanza na mimi naonekana. Ni sasa tunulia mpira. Ni shoot na show. Kwa hapa mashabiki wa Faida Boys Boys niko na Lau, Lau B boy from Africa boy. They are Fresh news boy. Abusikia. Tuliwagonga na cameraman wao tumemchukua. Au sio? Cameraman super sherehe sherehe. Basi nakula mawali. Mawali. Wali na maragi. Wali na kabuchungu. Tuvuja kamera. Mungeangusha ng'ombe chini. Popo. Kamera. Nyama miguu minne ngenda chini. Tuvuja kamera. Ng'ombe miguu minne ngenda chini. Ng'ombe. Ingeenda chini hapa. Sita asubuhi tulikunywa maziwa uongo. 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 Unakunywa maziwa kwa nani? Wapi? Goji hapa niko na hela ambayo nipata kule. Wachezaji wanakunywa maziwa tena zingine tena wanafanya. Mwenye kwa mshakunywa kwa nani? Tunashinda kunywa pombe tunashinda. Yote tunashinda. I'm gonna go to the hospital.
Bujardo ana sherehe yako mwanangu kutokea mafujo hapa mpaka akavunja mali ya watu. Kwa hiyo mimi yake kuna laumu. Angalia namna gani ya kufanya ile tatizo liende sawa mwanangu, sio akaa kimya. Usiana na mali ya watu. Mbakina bana afu kama ni mayai mbichwe oh. Unasikia kauli nyingine inakuja ni kwamba haya mayai walisema kwamba yanatakiwa alipwe kila yai thamani ya kuku. Moja, mbili, tatu, ine, tano, sita, saba, yako saba. Kwa hiyo mayai saba natakia ulipe yote. Sherehe yako mwanangu. Na usilipe ti yai moja mia tano. Na maana hapa unalipa kuku mzima. Kuku saba mwanangu. Hey, ile jukumu lako. Ndo alivyo niambia. Sina usemi mwingine. Kutokea fujo kidogo lakini namshukuru Mungu mwenda sawa. Lakini haya mayai angalie. Hizo kuku za watu ziangalie. Ili mambo yaende zaidi vizuri. Asante. Nishimu madanga yo, mayo dana yifaya nishima.
I'm not
napenda kuoga ila sio na sasa. Askena hiyo ya bana ya ndako. Una mikozi na ngaigamba. Amo wa zoso kwa vya zengasa. Abebe shuhu tanda kandasa. Masuki nasuki na yo. Nakwe nakwe na yo. Nasuki nasuki na yo. Nakwe nakwe na yo. Nalangwe nalangwe yo. Baby, me nisha kuchagua.
I'm gonna make you mine.
Chica, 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 chica